DJ Sport. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushana nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa a comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na mchezaji anaokipiga kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Na tumeweza kuona kwamba mchezaji huyo mara baada ya kuweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini leo hii amekuwa ni mchezaji ambaye anafanya mambo makubwa sana hasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club, moja kati ya ripoti kubwa ambayo kwa sasa inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo. Ni kuhusiana na mchezaji Jean Barik, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni amejiunga kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nadhani tunafahamu ya kwamba Jean Barik ni moja kati ya mchezaji ambaye aliweza kujiunga na klabu ya soka Simba kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia tunafahamu ya kwamba mchezaji huyo akiwa amekuja kwa mkopo akitokea kunako klabu ya soka ya TP Mazembe, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa na nafasi kubwa sana kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Moja kati ya ripoti kubwa inasemekana ya kwamba ni kuhusiana na mchezaji huyo. Nadhani tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club kipindi wanamtambulisha mchezaji huyo alikuwa waliweza kumtambulisha kwamba ni mchezaji ambaye aliweza kupewa mkataba wa takriban miaka miwili kutumikia klabu ya soka ya Simba, lakini pia tuliweza kuona kwa upande wa TP Mazembe nao waliweza kutoa tamko lao ya kwamba mchezaji huyo amekuja kunako klabu ya soka ya Simba kwa mkopo wa miezi sita. Na sasa tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club juu ya mchezaji huyo, lakini pia tuliweza kuona yale yote ambayo aliweza kujili hasa kuhusiana na mkataba wa Jean Barik ambao uliweza kutangazwa na klabu ya soka Simba, moja kati ya mijadala mikubwa sana ambayo inazidi kupamba kasi katika social network mbalimbali. Wachambuzi mbalimbali wameweza kuzungumzia kuhusiana na mkataba wa Jean Barik, mchezaji ambaye hivi karibuni amewasha moto kwelikweli kunako klabu ya soka ya Simba, huku Simba wakiwa waliweza kumtambulisha mchezaji huyo akiwa na mkataba wa miaka miwili kutumikia klabu ya soka ya Simba, lakini pia TP Mazembe ambao wenye mchezaji huyo pia waliweza kutoa tamko lao ni kuhusiana na mchezaji huyo kuja Simba kwa mkopo wa miezi sita. Je, Simba Sports Club nini target yao juu ya mchezaji huyo, ni kumongezea mkataba au inakuwaje? Lakini taarifa za awali ambazo zinasemekana ya kwamba TP Mazembe wao walikataa kumuuza mchezaji huyo moja kwa moja kunako klabu soka Simba mara baada ya Simba Sports Club kupeleka offer nono ya kumhitaji mchezaji huyo. Na moja kwa moja ni kuhusiana na TP Mazembe mara baada ya kumbrace mchezaji huyo kuja kwa mkopo kunako klabu soka ya Simba, na inasemekana ya kwamba Simba kwa sasa wameweza kutuma tena offer ili waweze kumpa mkataba wa kudumu mara baada ya mchezaji huyo kuonyesha kiwango bora kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo. Mtazamo wako ni upi mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri, bye.